Raia TV, pamoja tufurahie. Hii mali tagawana nusu kwa nusu. This is the time to finish them. Why are you hell-bent to destroy me? What is it that you want from me? You and my son. Msichana siye tobi yoachesea. What? Yoachesea. Yani Tony, you knew that you're HIV positive. Alafu kajifanya nipenda. Wewe uli mtuko mke wangu na mkena mkalala guest house. Huh? Yeah. Ume msiseme wakimbia na kumbe kupika hamjui. Mwachemsha. Mwachemsha. Yuka moto. Egle Supreme. Michel Matiaba. Dusima. Kipenda ukaniita tujuma mdudu au babu mdudu. Mtu mzima ndani ya rumba ya Raia TV. Fana bie. Fana bie. Fana bie. Fana bie. Kwa mara ya kwanza kwenye runinga yako. Pata show ya kipekee Zegede. Lete raha. Video kali na mahojiano. Live music interviews za waimbaji tofauti wa Zegede. Leo siku nzuri. Raia TV. Pamoja tufurahie.